Changamuka. Changamuka kumekucha. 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 This is good. Good, good. Changamuka kijana. Changamukia masomo yako. Run for your life. Run for your wife. Musingu speed. Work for 84 points. 84. Ndugu 84. 84 kaka. 84 ku. 84 kaka. 84. 84. 84. Nataka kuona nje maua pekee. Maua pekee. Apo nani huyo? Nani huyo? Young man, hurry up. Hurry up. Hurry up. Ndugu changamuka. Kumekucha. Kumekucha. Ndugu changamuka. Wewe, wewe, wewe. Ndugu, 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 ndugu. Changamuka kaka. So many vijana. Muongeze pia bidii. Baada ya kusoma. Mtapata kazi nzuri sana. Arakisha wewe, nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? So many vijana. Twende kaka. Muongeze pia bidii. Changamuka kaka. Nani huyo? Baada ya kusoma. Ariap, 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 ariap. Mtapata kazi nzuri sana. Twende kaka. So many vijana. Ndugu, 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 ndugu. Wewe ni mzee? Wewe ni mzee? Muongeze pia bidii. Nani huyo? Are you boys? Are you boys? Nani huyo kaka? Kaka, kaka. Kaka. So many vijana. Twende kaka. Muongeze pia bidii.